Yes, mambo vipi mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Na by the way, niko hapa na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kwa kweli. Sasa taarifa ambapo nimeipata hapa mapema kabisa kupitia Rich Media, nikasema kwamba lazima tuzungumze popote ulipo duniani. Na by the way, tumekuwa tukizungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa nimepata taarifa kwa maana wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Africans ni swala zima la kusahau vifaa katika ndege ambayo wamekuja nayo, na hii ni habari ambayo imetoka huko Algeria, ambapo kesho kimsingi wanakutana na Selbesdari ya nchini Algeria. Ni mabingwa wa ligi yao kule. Tunafahamu kabisa ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, na by the way ni sababu moja hapo. Na leo mjumbe wa Yanga ametuthibitisha kusema kwamba kuna baadhi ya vifaa mizipo mevisahau, so imekuwa ni gumzo sana, na katika mtandao wa jamii imekuwa ikimake headline. Na ukizungumzia swala zima la kusahau vifaa, ni miongoni mwa ishu kubwa ambayo itakuwa ni kimsingi ni jambo ambalo ni dhito kweli kweli, na ni jambo ambalo alivomiliki. Kusahau vifaa ni moja kati ya kitu ambacho ni uzembe. Pengine kuna sababu maalum hula hii sababu kama amesahau vifaa na hajafanya mazoezi toka amefika kwa siku ya leo. Kunani kesho na mchezo unaanza saa 4 kamili usiku. Lakini pia Gamondi amejinadi kusema kwamba wajitahidi kwamba mashabiki wa klabu Dar es Salaam Young Africans washabikie timu yao, and then tapata ushindi wakiwa ugenini, wakiwa away, nikizungumzia Selbesdari wakimkaribisha Dar es Salaam Young Africans. Kunani, pengine tunaonaje mchakato ambao unafanyika na klabu Dar es Salaam Young Africans huku ukiwa leo wametoa shukrani kwao ama misaada kwa watoto wa timu walipo pale Chile? Ni baraka tosha kuelekea katika mchezo wa kesho. Ni wamejipanga kipasavyo, lazima wahakikishe kwamba matumaini ambayo umejekea ni kufanya vizuri katika mwaka huu 2023-2024. Niachie comment kwa chini, pengine mtazamo wako ni upi. Mimi naitwa presenter Richi, hii ni Rich Media, tunazungumza michezo ama tunakukaribisha na michezo popote ulipo duniani.